ndio kitu kigeni ambaye nimeona katika hii serikali kuchesa na watu wa miti. Kwa hivyo tafadhali, sehemu ya vichana kuuliwa na kulemeshwa, hatuwezi kubali kama Wakenya. Watu wa miti hatuwezi kubali kuhujumiwa kwa kasi yao, kwa sababu wako huru na wao ndio macho ya Wakenya. Hii serikali haijui katiba. Kwanza kabisa ni yeye moja ile yule alipinga katiba. Katiba ya 210. Yeye alipinga. Bwana Raila Odinga, mimi nakuheshimu. Na mimi nitabaki kukuheshimu. Lakini kaa karibu na huyu jamaa. Mwambie hivi, Wakenya ni katiba. Na macho ya Wakenya ni miti. Na tukichunguza sana, ama askari wanapiga watu marisasi, huenda wakatoka kutoka jamii moja, na hiyo jamii ni Wakare. Kenya ni ya Wakenya. Kenya ni ya Wakenya. Kenya si ya kabila moja. Mheshimiwa Raila, mimi nakusii, kwa sababu wewe pato ni macho ya Wakenya. Ukiingia kwa serikali, mimi nakupongeza, lakini nasema hivi, kaa karibu na huyu jamaa, msaidie, mwambie Kenya katiba inastahili afanye, afuate katiba, kwa sababu akikosa kufuata katiba, na hao watu wa chini hapa wakikosa kufuata katiba, tutakuwa na Kenya kweli? Niko na furaha ya kuchua ya kwamba hii speech ambayo nimeongea inachua Raila atafika karibu na atamsaidia vile alisaidia Kibaki. Kibaki kwanza ndiye alikuwa mwandaa, lakini alisaidika. Alisaidika. Wakati Raila alimwacha, alituma 42.9 billion to Makerere University.